Naam, alaikum nasur, salamu alaikum watullahi wabarakatuh. Kama nilivyokufahamisha awali katika ile video ya mwanzo, na maana huo ndio mtaro wetu kule ambako maji yametokea. Alhamdulillah yanakuja hapa katika zahanati ya Mwabobele. Na alaikum nasur, hapa ndo hatua ambayo tumefikia katika zahanati yetu, tayari na maji yanapatikana. Alhamdulillah, na hii ni sadaka hapa imetolewa kwa ajili ya almarhum Salum Hamudi Al-Khaifi na Asha Abdallah moja na Abdallah Yahya Al-Kindi. Alhamdulillah rabbil alamin, wote ni marhum, na Mwenyezi Mungu tunamuomba huko aliko aweze kuwaghufiria huko aliko. Allah subhanahu wa ta'ala awape kauli thabiti, na pia Allah subhanahu wa ta'ala awape badari huko aliko. Allahumma amin, Allahumma ighfir lahum warhamhum waskinu fi janna, Allahumma ighfir ahlul quburi jami'il mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati, Allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftinna ba'dahum waghfir lana wa lahum. Na huyu ndio dokta wetu katika zahanati, nadhani anaweza kuwa na kauli juu ya huduma ama juu ya msaada huu wa maji ambao umetolewa na watu wa Oman chini ya usimamizi wa Alkhairi Community. Ndio dokta, nadhani una kauli gani juu ya msaada ambao umetolewa na watu wa Oman chini ya usimamizi wa Alkhairi Community katika zahanati yenu hii ya Mwabobele? Tunakuomba tunashukuru ndio kwa ufadhili wenu, kwa sababu uko tunahangaika huduma ya maji. Ndio. Na huduma imesogea karibu, kwa hiyo imeturahisishia kwa upande wa kina mama wakati wa kujifungua. Sasa pia tusaidia kwa sisi watumishi tuliopo hapa katika matumizi yetu. Ndio. Pia hata katika kutengeneza mazingira kuwa safi ya kituo cha kutendea kazi. Sasa kwa tunashukuru na Mungu awabariki tu. Inshallah tunashukuru pia. Inshallah. Sasa shukrani Allah Nasor. Kama unavyoona hapa huduma imekamilika kabisa, na wanategemea kuingiza maji katika vyoo ili huduma iweze kupatikana. Na zahanati yetu ndio ile pale. Basi wakina mama mnaweza kwenda tu. Na alhamdulillah rabbil alamin, Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa rehema zako na baraka zako uweze kuwaghufiria marhuma ambao wametangulia mbele ya haki, akiwemo Salum Abdallah, Salum Hamud Al-Khaifi na Asha Shaaban pamoja na Abdallah Yahya Al-Kindi. Allahumma ighfir lahum warhamhum waskunhum fi janna, Allahumma ighfir lahum warhamhum waskunhum fi janna, Allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftinna ba'dahum waghfir lana wa lahum, Allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban, sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillah. Na hii ndio zahanati yetu kama inavyoonekana hapa. Alhamdulillah. Kama ulivyoona lahi ombaji wa dua, nimeomba mwenyewe kwa sababu waliopote si Waislamu. Kuna dokta mmoja ambaye yupo katika imani yetu ni Muislamu, lakini naona yeye leo hayuko zamu. Na hii ndio zahanati yetu kama unavyoonekana hapa. Alhamdulillah rabbil alamin. Shukran lakum, jazakumullahu khair. Baada alkhair jannatu naim. Hii ni zahanati ya Mwabobele. Kwa hiyo ndo maana dua nimeweza kusoma mwenyewe na kuitika mwenyewe, lakini tunaomba Mwenyezi Mungu tu aghufirie, amsamehe, awasamehe wazee wetu ambao watangulia mbele za haki, awasamehe mama zetu wote pamoja na Waislamu wote kwa ujumla, ikiwemo hususan fadhila za kila atakayechota maji katika zahanati yetu hii, mama atakayezalishwa atakayetumia huduma ya maji, basi hususan sadaka ama fadhila zimwendee Salum Hamudi Al-Khaifi pamoja na Asha Shaabani akiwemo na Abdallah Yahya Al-Kindi. Mwenyezi Mungu asitunyime malipo yao, wala asije akatuadhibu baada ya kuondoka kwao, atusamee sisi pamoja na wao. Allahumma amin. Shukran lakum, jazakumullahu khair. Malakh Nasr hulu bao wa zahanati yetu kama unavyosomeka hapa. Alhamdulillah rabbil alamin. Hii ni Mwabobele. Shukran. Jazakumullahu khair. Upande wa pili maandishi ni yale yale.